Tuko kwenye zizi la kuku la Wifa kama mnavyoziona hapo. Etajere ya kwanza, etajere ya pili, etajere ya tatu. Hizi hapo ndo kuku za nyama kama mnavyoziona kwa maendeleo ya Wifa. Karibuni watu wa Baraka. Kuku wa nyama wanapatikana hapa Mwambango Kuifa, Wilonja Farming and Farm. Ndio wao unaowaona hapo. Na wengine unaowaona hapa ni kuku ambao tunatarajia kuwa wetu wa mbegu, ambao tulipangilia tumetenga kwa ajili ya mbegu bora. Thank you.
Saltemos hoje. Yeah, my shit.